Safari ya Diamond Platnumz kwenda BK Arena Rwanda na kushinda tuzo ya msanii bora zaidi Afrika Mashariki ilianzia hapa airport, ambapo Diamond Platnumz pamoja na familia yake yote isipokuwa mtoto wa Hamisa Mobeto pekee ilifanikiwa kuweza kutua kwenye viwanja vya airport kama unavyoona, na magari yake ya kifahari kama kawaida. Pembezoni wakiwa ni watoto watatu, Princess Tifa, Nilan pamoja na Nasibu Jayara, Mama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Waliandaliwa private jet ya kifahari sana. Private jet ambayo ndani yake ilikuwa ni noma sana. Yaani ndani iliandaliwa siti maalum ambazo zote zilikuwa zimeandikwa kwa majina ya Diamond Platnumz. Na ukitazama vizuri kupitia siti ambazo ziko humo ndani, ama kaachana na siti kabisa, utakuta crew nzima ya WCB ile ambayo ilikuwa inaelekea Rwanda ilikuwa ndani. Yaani kuna Babu Tare ndani, lakini pia kuna watu wengine wa management akiwemo Moze Yobo na wengine wengi. Lifestyle ya Diamond Platnumz pamoja na familia yake ndani ya hii ndege ama private jet ilikuwa ni ya kipekee sana. Baadaye walipata airtime ya kuweza pia kuingia kwenye ulimwengu wa kupata vifungua vinywa kidogo. Wakati Princess Tifa akiwa amelala pembeni, Diamond akiwa amempakatia mtoto wake wa mwisho ambaye ni Nasibu Jayara, yeye akiwa pamoja na mrembo Zuhura ama Zuchu, waliendelea kuburudika katikati ya safari. Ukifuatilia vizuri na ukatazama kwa makini, Diamond alifanikiwa kuweza kutua BK Arena na akafanikiwa kuweza kwenda kufanya pia wanazitaga sound check, na hii nguo iliyozua balaa. Hebu itazame vizuri nguo. Ni moja kati ya nguo ambazo zimezua maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini Diamond kwake sio kesi sana. Sasa safari ya kwenda kutumbuiza kwenye BK Arena ilianzia hapa unapotazama, ambapo Diamond alifanya sound check akiwa yeye pamoja na crew nzima, ile ambayo alikuwa ametoka nayo Dar es Salaam na kuelekea Rwanda, na ile ambayo alikuta pia Rwanda kwa ajili ya kumpa company. Hapa nazungumzia wasaidizi wa Moze Yobo akiwa kama dancer official kabisa wa Diamond Platnumz, lakini pia alipata nafasi ya kuweza kudance na wengine madensa wazuri kutokea kule nchini Rwanda, kama ambavyo pia mwana Harris Bidoni unaweza pia na wewe ukawa unaona. Mazoezi hayakuwa ya kitoto, walifanya sound check ya kibabe. Baadaye pia ikaingia session ya pili, ambapo Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuweza kufanya sound check akiwa pamoja na Juma Jux aka Jux the African Boy. Walifanya mazoezi ya wimbo wao mpya wa Bora ni Enjoy. Wengi tunaifahamu hivyo, lakini maneno yake halisi ni Enjoy Music Audio ama Enjoy Music Video. Hivi ndivyo ambavyo waliweza kufanya hayo mazoezi wote pamoja. Pembezoni ukiangalia vizuri hata kwenye madensa utaona madensa wa Tanzania Ukiachana na Moze Yobo ambaye tayari nilikuwa nishamtaja, utamwona pia mrembo Angel Nyigu ambaye pia ni official dancer wa Zuchu. Baadaye tulipata ya time ya kuweza kuona Diamond Platnumz pamoja na familia wakiwa wanaingia sasa kwenye tuzo zenyewe. Hapa ilikuwa ni hatari. Kelele za mashabiki wanaomkubali Simba zilikuwa ni noma. Alikuwa ni Diamond Platnumz, Princess Tifa, namzungumzia Nilani na Nasibu Jayara, bila kumsahau Zuchu pamoja na Mama Dangote na management pia ya Zuchu, bila kusahau mabodyguard. Yaani ilikuwa ni hatari, halafu ni hatari sana. Sehemu kidogo ya show ambayo perform akiwa jukwani bwana, hii ilikuwa ni kutoka Trace TV. Wao wenyewe waliweza kwenda live, lakini pia walipata time ya kuweza kuupload sehemu za vipande, ambapo miongoni mwa vipande ambavyo walifanikiwa kuviupload ni hiki ambacho waliweza ukishare WCB Wasafi kupitia page yao mama zaidi maarufu ya mtandao wa kijamii, ambao ndio page yenye wafuasi wengi zaidi Afrika Mashariki kwa recording labels yenye wafuasi wengi. Diamond akiwa na perform. By the way, Diamond aliperform nyimbo nyingi sana. Aliperform nyimbo ambayo alishirikiana na Koffi Olomide. Baadaye pia akaperform wimbo ambao ameshirikiana na Juxi. Aliperform moja kati ya nyimbo ambayo alishirikiana pia na msanii kutoka Rwanda, na aliperform nyimbo nyingi sana. Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ningetamani sana uweze kufahamu, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vimefanyika BK Arena kutokea kule Rwanda. Sasa achilia mbali mashow, achilia mbali hayo maperformance, kulikuwa kuna mambo mengi ambayo baadaye yalikuja kuendelea.
Miongoni mwa sehemu ambayo ilivutia watu wengi zaidi ni sehemu hii ambayo Diamond Platnumz alivamia jukwaani wakati Juksi akiwa anaperform. Noma, mashabiki wa Juksi wakageuka na kuwa mashabiki wa Diamond Platnumz, wakati Diamond pia akiwa anawapeleka mashabiki wake kuwa mashabiki wa Juksi, wakawa wanaimba. Hii performance ilikuwa ni ya tofauti kidogo. Diamond alitokea chini kabisa ambapo raia walikuwa wapo. Then sauti iliposikika ikamuonesha akiwa anapanda jukwaani. Ilikuwa ni sehemu mojawapo ya show bomba kuliko kawaida. Na ni miongoni mwa vitu ambavyo nadhani pia vimevutia mashabiki wengi sana ambao walipata ya time ya kuweza kutazama show namna ambavyo ilikuwa inafanyika. By the way, moja ya vitu vingine ambavyo vilikuwa ni vikubwa zaidi kuwahi kutokea ni namna ambavyo Davido alimkimbilia Diamond Platnumz wakati wako backstage. Hapo wameshamalizana na mambo ya performance na vitu vingine. Hii ni moja kati ya clip ambayo imezua balaa mitandaoni, especially Instagram za kibongo, Instagram zile page ambazo wanaweza kudadavua mambo kwa umbea kidogo. Kuna baadhi ya watu ambao wamesema naona Diamond yuko na shabiki yake, na kuna wengine wakasema naona Simba yuko na rafiki yake, kila mmoja akiwa anazungumza kile ambacho anajisikia. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo binafsi nimevipenda hapa ni vibe ambayo Davido alionyesha kwa Diamond Platnumz, bila kuonesha kwamba yeye ni mkubwa labda kuliko Diamond Platnumz mwenyewe. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa kutokea BK Arena, na ni moja kati ya story ambazo zimetrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, haswa Instagram. Unajua Tanzania kwa Insta ni mahali pake, lakini niwasogeze karibu na hii video pia ambayo inamuonesha aliyechukua tuzo ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond alichukuliwa tuzo ilitangazwa akiwa bado hajafika eneo la tukio. Sasa tazama hii tuzo. Utawaona watoto wa Diamond Platnumz, na mtoto ambaye alikuwa anaishika kwa namna ya kipekee alikuwa ni Nilan, ambaye huyu ni Prince Nilan, ni mtoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Baadaye tunaona pia akiwa anaishika Princess Tifa, na baadaye pia akiwa anaishika Nasibu JR. Yeye ndo kabisa haelewi lolote lile zaidi ya kuishangaa. Ilikuwa ni moja kati ya tuzo ambazo zimeleta furaha of course kwa Afrika Mashariki, kwa sababu ndo tuzo ambayo nimefanikiwa kuweza kuiona mpaka sasa hivi. Tuzo pekee ambayo nimeona Trace wameitoa kwa msanii kutokea Afrika ya Mashariki, na hiyo ndo sehemu ya kile ambacho Diamond Platnumz alikifanya kwenye hizi tuzo. Niambie kwa njia ya comment mwana Hasbin baada ya kuweza kuitazama. Lakini vipi hii show umeionaje? Hizi tuzo unazizungumziaje? You can tell me. Usisahau kusubscribe,